glorify your name. There is none like you, Lord. You created us for a purpose. You are the reason why we are alive. You are the reason why we are laughing. You are the reason why we are breathing. Lord, we give you the praise. Lord, we give you all honor. We say you are mighty. You are exalted above all things. We thank you for your presence. We thank you for your power. We thank you for your mercy. We thank you for your grace. Lord, have your way. Speak to us today. Minister to us today. We worship you. We give you praise. We give you honor. In Jesus' name I pray. Amen. Patie Yesu makofi. Oh, mlio kanisani mpe Yesu makofi jamani. Glory to God. Kachini, kachini. Hallelujah. Wherever you are, na wakaribisheni kwa ibada hii ya leo. Soul Harvest Ministry tuko Abundant Life Center, California, Kenya. Na tunajifundisha somo ambalo tumekuwa tukijifundisha kuhusu kusudi la Mungu. Kwamba Mungu ako na kusudi lake kwa ajili ya maisha yetu. Na leo tumeweka kichwa cha ujumbe, created for his purpose. Wewe umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Sema nimeumbwa kwa kusudi la Mungu. Hebu inua sauti yako, sema nimeumbwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hivyo kuna kusudi la Mungu ya wewe kukuumba. Na tutaanza katika kile kitabu cha Isaia, mlango ni ule wa 43, mstari ni ule wa 7. Isaia mlango wa 43, Isaiah 43 and verse 7. Isaiah chapter 43 and verse 7. Isaia mlango wa 43 mstari ni ule wa 7. Inasema hivi. Na naomba Mungu akusaidie kila unapokuja kanisani uwe na kitabu na kalamu, maana mambo mengine utanakili atakusaidia, utasoma nyumbani, utasoma siku ingine, unaweza pia kufundisha mtu mwingine. Inasema hivi. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Mstari wa 7 naregelea tena. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Kwa hivyo hapa neno la Mungu kupitia mtumishi wake Isaiah, Mungu anasema ya kwamba yeyote ambaye ameitwa, yeyote ambaye ameumbwa na Mungu, ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kiingereza inasema, I have created you for my glory. I have created you for my glory. Ya kwamba Mungu ametuumba kwa ajili ya utukufu wake. Hivi inamaanisha ya kwamba kuumbwa kwetu hatujaumbwa kwa ajili ya sisi wenyewe. Mungu hakutuumba kwa ajili ya sisi tu kwamba tusikie raha tumeumbwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba tumeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anachokitafuta katika maisha mwanadamu ni kama mwanadamu akaishi katika kumpatia yeye utukufu. Kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Sasa tunapoongea kuhusu kusudi la Mungu, kusudi la Mungu ni muhimu sana katika maisha mwanadamu. Ndiposa huyu mwanadamu akatembee katika lile kusudi la Mungu, ili kwamba unapofanya lile kusudi la Mungu, umpatie Mungu utukufu. Mungu anachotafuta katika maisha ya mwanadamu ni yeye apokee utukufu.
Na njia moja wapo ya kumpa Mungu utukufu ni kwa wewe kuanza kutembea katika kusudi lake. Ni kwa wewe kutambua sababu ya wewe kuzaliwa. Ni kwa wewe kutambua kwa nini Mungu alikuruhusu uje katika ulimwengu huu. So you are created for the glory of God. Ya kwamba wewe hauko hapa kwa ajili yako wewe. Uko hapa duniani kwa ajili ya Jehova. Uko hapa duniani kwa ajili ya Mungu aliye hai. Kwa hivyo reason kwa nini Mungu amekuleta katika ulimwengu huu ni kwa sababu Mungu anataka apokee utukufu katika maisha yako. Anatamani kila eneo, kila hatua ya maisha unayofanya ikampatie Mungu utukufu. Ikamuongoze Mungu katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote tunachokifanya tukakifanye ili kilete utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kusema hivi, that God's purpose for your life is greater than your possession. Kusudi la Mungu katika maisha mwanadamu, kusudi la Mungu ni kubwa na kuu mno kuliko mali ambayo unaweza kuwa nayo. Kusudi la Mungu ni zaidi ya pesa ambazo watu wanaweza kukupatia. Unapotembea katika kusudi la Mungu, umetembea kwa kitu kikubwa katika maisha yako. Nikawaambia last time ya kwamba janga kubwa katika maisha yako si wewe kufa, lakini ni wewe kuishi pasipokuwa na sababu kwa nini Mungu amekupatia uhai. Ikiwa utakaa dunia hii pasipokuelewa ni kwa nini Mungu alikuruhusu kuzaliwa katika ulimwengu huu, ikiwa utaishi miaka 70 pasipo kujua ni kwa nini Mungu amekupa miaka 70, ikiwa utaishi miaka 50 pasipo kujua ni kwa nini Mungu alikupa miaka 50, basi wewe umekaa na kupoteza muda wako duniani. Kwa hivyo Mungu anatamani tunapokaa katika ulimwengu huu tuelewe makusudi yake katika maisha yetu. Maana kila mmoja wetu tuliona ya kwamba amezaliwa katika ulimwengu huu kwa kusudi la Mungu. Hatuku apply kuzaliwa, lakini tulijikuta duniani. Basi kumaanisha kuna mmoja ambaye anayetawala maisha yetu. Kuna mmoja ambaye alikuwa na sababu ya kwamba kwa nini utazaliwa katika majira haya na katika wakati kama huu. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni kubwa mno kuliko amani yako ama starehe yoyote. Ndio mara nyingine inabidi tuweke starehe zetu kando na tutembee katika kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu ni zaidi hata amani yako. Mara nyingine inawezabidi hata ulie. Mara nyingine inawezabidi upitie katika kipindi cha maumivu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Inawezekana ya kwamba Mungu akaruhusu ya kwamba upitie katika vipindi vigumu kwa sababu ya kusudi lake. Hufanyika hiyo, na sitaki kuwadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni kubwa sana kuliko chochote. It will last longer than your family. Kusudi la Mungu litadumu zaidi ya familia yako. Najua unapenda familia yako sana, lakini nataka kusema kusudi la Mungu litaenda past your family. Litaenda past mambo ambayo umeaona ni muhimu katika maisha yako. It will go beyond your dreams. Najua mna ndoto, najua mna maono katika maisha yenu. Lakini kusudi la Mungu litadumu na lipite ndoto zote na maono yote ambayo unaweza kuwa katika maisha nayo. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unaweza kufananisha na kusudi la Mungu. Hakuna ndoto za mwanadamu ambazo unaweza kuzifananisha na kusudi la Mungu. Hakuna maono yoyote makubwa ulionayo, matamanio ulionayo, ambitions ambazo uko nazo ambazo zinaweza kushinda kusudi la Mungu. Nataka nikuambie kusudi la Mungu ni zaidi ya ndoto zako, ni zaidi ya maono yako, ni zaidi ya maombi yako, ni zaidi ya matumaini yako. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu ni kitu kikubwa sana katika maisha yako. Nataka pia kusema hivi. When you have a relationship with God, His purposes become your purpose.
Unapokuwa na uhusiano na Mungu, basi yale makusudi ya Mungu yanaanza kuwa makusudi yako. Maana umempenda Mungu, umekuwa na uhusiano na yeye na mnatembea na yeye, basi yale makusudi ya kwake yanaanza kuwa makusudi yako. Niposa kuna andiko kwa Biblia inasema, delight in the Lord your God and he shall fulfill the desires of your heart. Ya kwamba mfurahieni Mungu wenu, mtumikieni Mungu wenu, na atatimiza matamanio ya mioyo yenu. Mtu ambaye ametembea katika kusudi la Mungu ni mtu ambaye atafika mahali atakuwa na matamanio ya Mungu. Yale utakayokuwa unayatamani ni yale Mungu anayoyatamani. You know, God desires to be in line with his will. Mungu anatamani ya kwamba tukaambatane na makusudi na mapenzi yake katika maisha yetu. Kwa hivyo itafikia mahali ya kwamba unachokitamani ni kile Mungu anachokitamani. Unachokitaka ndicho hicho Mungu anachokitaka. Maana mmekuwa wamoja na Mungu. Umekuwa mtu ambaye Biblia inamuita Daudi a man after God's heart. Mtu ambaye anafuata moyo wa Mungu. Mtu ambaye kila mara anafuatilizia na kumtazama Mungu. Kwa hiyo inafika ya kwamba hata mawazo yako yanakuwa ni mawazo ya Mungu. Kile Mungu anachofikiria ndicho kile unaanza kufikiria, kwa sababu umekumbatia makusudi ya Mungu. Kingine ambacho pia nataka niseme ni hivi. You can lose everything in this world. Unaweza kupoteza kila kitu katika ulimwengu huu. Lakini ukiwa na uhusiano na Mungu, nataka nikwambie, ingawaje umepoteza kila kitu katika ulimwengu huu, lakini bado wewe you are still a winner. Sijui kama umenielewa. Ya kwamba unaweza kupoteza mambo yote ambayo dunia ambayo umetamani ama umekuwa nayo. Lakini kando na kwamba umepoteza yote uliyokuwa nayo, wakati umebakia na Mungu na wakati umepoteza yote, bado wewe ni mshindi. Bado wewe hujapoteza. Kwa watu wataona umepoteza vitu. Lakini kwa Mungu wewe bado hujapoteza. Kwa sababu kusudi la Mungu kwako ni zaidi ya vitu ambavyo uko navyo. Wakati shetani alimpitisha Ayubu kwa jaribu, akapoteza mali zake, akapoteza watoto wake. Tunamuona Ayubu, ungemwangalia kwa macho ya kibinadamu, ungesema ya kwamba amepoteza. Lakini kusema kweli, kwa sababu Ayubu alikuwa na kusudi la Mungu katika maisha yake, hakuwa amepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni heri upoteze kila kitu katika maisha yako, lakini ubakie ukiwa na uhusiano na Mungu. Nataka nikuambie, bado hujapoteza. Inawezekana huna pesa, inawezekana huna vitu ambavyo wengine wako navyo, lakini maadamu uko na uhusiano na Mungu, nataka nikuambie hujapoteza wewe. Wewe hujapoteza, kwa maana uko na Mungu aliye na kusudi kubwa la maisha yako. Kingine ambacho nataka niseme ni hiki pia. Unaweza kuwa na kila kitu, lakini katika hayo yote ulionayo, ukiwa hauna Mungu umepoteza. Unaweza kuwa na kila kitu. Unaweza kuwa na kila kitu katika ulimwengu huu unachotaka. Lakini uwe na kila kitu, lakini umkose Mungu na kusudi lake, wewe umepoteza. As much unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na manyumba, unaweza kuwa na vitu vizuri, lakini ikiwa umemkosa Mungu moyoni mwako, wewe umepoteza kila kitu. Ndiposa Biblia ukisoma katika kitabu kile cha Marko 8 mstari wa 36. Marko 8 mlango wa 8 mstari wa 36 inasema hivi. Itamfaidishaje mtu
kupata kila kitu katika ulimwengu huu na kupoteza nafsi yake. What shall it profit a man if he gains the whole world and lose his soul? Kwa hivyo inawezekana ukapata ulimwengu wote. Inawezekana ukapata kila kitu unachokitaka. Lakini hata wakati una kila kitu ambacho unakitaka, ukakuta ya kwamba umepoteza nafsi yako. Maswala ya nafsi ni mambo muhimu zaidi. Kwa hivyo ndio nasema hivi, unaweza kuwa na kila kitu unachokitaka, lakini ukawa umepoteza kila kitu kwa sababu moyo wako hauko na Mungu. Kwa sababu nafsi yako haiko na Mungu. Kwa hivyo unaambiwa inakusaidia vipi kwamba uwe na kila kitu unachotaka lakini nafsi yako imepotea? Katika ulimwengu tunaishi leo, watu wana vitu vingi ambavyo wako navyo. Na nataka kusema ya kwamba kuna watu wamepoteza nafsi zao. Kuna watu wameuza nafsi zao kwa adui shetani. Kwa sababu ya mali wanazotaka. Tumeona watu kwa sababu wanatafuta pesa, ni afadhali aingie kwa udevo worshipper. Kuna watu ambao kwa sababu wanataka magari na pesa. Na sisemi pesa na magari ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe, mnielewe. Kuna watu kwa sababu wanataka utajiri na umaarufu na sifa, wameamua hata kuuza watu wao. Kuna watu wameuza wake zao. Kuna watu wameuza watoto wao. Wamepeana watoto wauawe, wawe sadaka, ndiposa awe tajiri. Kwa sababu gani? Watu wamepoteza kusudi la Mungu la maisha. Wameweka fedha mbele ya vitu vingine. Wameweka utajiri mbele ya vitu vingine. Nataka nikuambie hivi ya kwamba maisha yako ni muhimu sana. Maisha yako na kusudi la Mungu zaidi ya mali, zaidi ya fedha ambazo unaweza kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje mke wako unayempenda unaweza kumpeana ndiposa uwe na manyumba, ndiposa uwe na magari? Inakuwaje watu unaowapenda unaweza kuwatoa ili uwe na pesa? Inawezekanaje unaweza kuruhusu watu wa kwako wakae na kasoro kasoro, wakae kuzubaa zubaa ili uwe na pesa? Nataka niwaambie pesa si kila kitu. Nataka kusema pesa si kila kitu. Mungu ni zaidi ya pesa, maana pesa ukifa utaziwacha hapa duniani. Lakini Mungu ataenda na wewe kule unapoenda. Kwa hivyo tuangalie kipaumbele katika maisha yetu. Ni vitu gani ambavyo tunapeana kipaumbele katika maisha? Ni vitu gani ambavyo ni muhimu kwako wewe? Je, pesa ina umuhimu sana kwako wewe? Kiasi cha kwamba unaweza kufanya chochote ndiposa upate pesa. Madamu unataka kazi, uko tayari kufanya chochote bora upate kazi. Mtu ambaye anaye kusudi la Mungu, nitakwambia baadaye, ni mtu ambaye pia atakuwa na vipaumbele, priorities. Kuna vitu utavikataa. Na si kwamba huwezi kuvifanya, lakini ni kwa sababu unajua uko na kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuna mambo utakataa kwa sababu unajua una uhusiano na Mungu. Unakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego. Waliitiwa vyakula vizuri na mfalme. Lakini wakasema, mfalme, hatuta najisi maisha yetu kwa vyakula hivi ambavyo unatupatia. Tuko na maagano na Mungu wetu ya kwamba hivi vyakula hatuwezi kuvila. Hatutakubali kunajisika, mfalme. Tunaomba hivi, tupatie tu maji na mtama, ama kama ni hizo sukuma, na utuangalie baada ya siku kumi. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya siku kumi, na tunajua ya kwamba kuongeza kilo na kunawiri kiafya kwa siku kumi ni chachi. Walipokuja kuangaliwa baada ya siku kumi, Biblia inasema walipendeza, walikuwa na afya bora. Wakaambiwa basi hawa
hicho chakula msiwapatie, wacha waendelee na maji yao na spinach zao na mitama yao, maana Mungu wao anawatetea. Sasa inafika mahali mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu anafika mahali kuna mambo anayakataa, mambo ambayo anajua yanamnajisi. Unajua kuna mambo ambayo sisi kama Wakristo tunafanya ambayo hatupaswi kufanya, na unajua kabisa you are doing the wrong thing. Wewe kama mtu ambaye unamjua Mungu hupaswi kufanya vitu kama hivyo. Hasa mtu ambaye ametambua ya kwamba ana kusudi la Mungu katika maisha yake ni mtu ambaye atapeana priority. Atasema hii hapana, hii hapana, hii hapana, huko siendi. Si kila mwaliko ukialikwa unaenda. Bwana asifiwe. Si kila sherehe unayoalikwa unaenda. Kuna sherehe zingine huendi. Kwa sababu unajua umebeba kusudi la Mungu katika maisha yako. Sawa sawa. Sikiza. Everything that God asks us to do often is tied to his purpose. Mara nyingi mambo ambayo Mungu utuambia tuyafanye katika maisha yetu pia yameunganishwa na kusudi lake katika maisha yetu. Mambo ambayo Mungu atakusukuma kuyafanya huwa yana uhusiano na makusudi aliyokuwekea. Last time tuliona ya kwamba kusudi la Mungu lilianzia mbali hata kabla hujazaliwa. Kabla wazazi wako hawajakutana, tayari Mungu alikuwa na kujua, Mungu alikuwa na kuwaza. Niposa akamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa kwa tumbo la mama yako, nilikujua, nikakuchagua, nikakufanya kuwa kuhani. Nikakufanya kuwa nabii kwa ajili ya mataifa. Kwa hivyo kusudi la Mungu halijaanza wakati ulizaliwa, hapana. Kusudi la Mungu lilianza hata kabla Adamu hajaumbwa. Tayari kuna kitu Mungu alikuwa amepanga kwa maisha yako, ya kwamba unapozaliwa unakuja kukifanya. Sasa mwambie Mungu akusaidie, akuambie ni kwa nini ulizaliwa katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie, hukuzaliwa tu uishi katika shida. Hukuzaliwa tu ukae katika mateso. Kuna zaidi ya mateso unayopitia mama. Kuna zaidi ya kilio ambacho unapitia baba yangu. Kuna kusudi la Mungu ambalo ndio kila kitu katika maisha mwanadamu. Na ikiwa utaishi pasipo kusudi la Mungu, utakuwa umepoteza. Utakuwa umekula chapati nyingi, umekula mandazi mingi katika ulimwengu huu, lakini kusudi la Mungu ulikuwa hauna. Na kuombea Mungu akusaidie ya kwamba majira tunayoishi, uishi katika hekima na kujua ya kwamba Mungu ana kusudi na wewe. Ya kwamba kuna kitu Mungu anachokifanya katika maisha yako. Kuna kitu Mungu anachotarajia kwa wewe mwanadamu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ndiposa ukazaliwa. Mungu hakumuumba mwanadamu azaliwe ndio aje anywe pombe awe mlevi. Mungu hakumuumba mwanadamu ndiposa achanganyikiwe atumie madawa ya kulevya akae kama mwenda wazimu. La, Mungu hakuumba mwanadamu ili akae kuchanganyikiwa. Mungu aliumba mwanadamu maana ni Mungu wetu, ni Mungu wa makusudi. Na kwa sababu hiyo I can say this, God never created you as an experiment. Naregelea, Mungu hakukuumba wewe kama majaribio. Hebu mwambie mwenzako, maana tumenyamaza sana. Mgeukie mwenzako mwambie, wewe si majaribio. You are not an experiment. Mungu hakukuumba ati ukae kama experiment. No, you are not an experiment. You are the original product of God. Wewe ni kitu ambacho ni halisi kutokana na Mungu. Kwa hivyo Mungu alipokuumba mama Shiko hakuwa anakuumba ili kujaribu, acha nione. No. Mungu aliumba akikujua, anakuumba kwa mfano wake, anakuumba kwa kusudi lake. Kwa hivyo wewe, nataka nikwambie, wewe si jaribio. Na Mungu hawezi kutaka kufanya ma experiment na wewe. No. You are not an experiment. You are the original plan. You are the original idea of God. Wewe ni mawazo ya Mungu. Wewe ni mafikira ya Mungu. Na si opinion za watu.
Na ndio hapa tunafika na kuambia hivi. Opinion za watu si kitu. Maana si mawazo yao yaliyokuleta katika ulimwengu huu. Ni kusudi la Mungu. So huwa najivunia na kusikia vizuri. Kutambua na kujua ya kwamba mimi si jaribio. I'm not an experiment. I'm the original design of God. Wewe ni sura ya Mungu. Sema mimi ni sura ya Mungu. Na haijalishi unakaaje kaaje. Ninaweza nisipendezwe na vile unakaa. Lakini Mungu amekuweka kwa kusudi lake. Kando na vile unakaakaa ambavyo usipendi. Lakini Mungu ameona kwamba unafaa. Akakuhesabu katika generation hii umezaliwa. Nikwambie kitu kuhusu science. Tulipokuwa medicine, tulipokuwa tunasoma, na ukigoogle utaona wanasema ya kwamba kutungwa kwako mimba kulikuwa na yale mayai ambayo yametokana na mwanamume mengi sana, milioni. Unajua ni si vitu ambavyo unaviona kwa macho haya, through a microscope. Kulikuwa na mayai mengi sana, mamilioni, ambayo yaling'ang'ania na kufuata yai moja kwa mama. Bwana asifiwe. Imagine, out of the million sperm eggs, sperm cells, zinaitwa sperm, kutokana na hizo mbegu soja milioni moja, Mungu akaona soja dhuku ukatoboa katikati ya mbegu milioni moja. Mungu akasema dhuku lazima atokeleze. Kwa hivyo nataka nikuambie, usijioni hati ulikuwa peke yako. Kulikuwa na competition ya wengine. Lakini katika hiyo mayai mbegu milioni moja, mama mtinda, Mungu akasema katika hii milioni moja na choose mama mtinda nimlete katika ulimwengu huu. Nataka nikuambie wewe ni wa thamani. Ya kwamba wote wengine milioni moja ama 990 na ngapi, wote maelfu hawakutoboa, lakini wewe ukatoboa. Jipigie makofi. Katikati ya mbegu nyingi, lakini wewe ukapatikana. Nataka ni kuambie, Mungu hawezi kufanya ushinde mbegu zingine utokeze, alafu akuache ukae shagalabagala, ukae kama ujielewi. Nataka ni kuambie, umebeba kusudi la Bwana. Kuna mpango na maisha yako. You are God's idea. You are God's thought. You are God's plan. Wewe ni opinion ya Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo hata watu wanapokupinga mama, usiogope. Haukuanza kupingwa leo. Kuna wengi walishindana na wewe kabla ya kuzaliwa kwako. Lakini Mungu akakuruhusu kutoboa. Nataka niseme utatoboa. Nasema hivi ya kwamba utatoboa. Nasema ya kwamba utashinda. Kama ulitoboa katikati ya milioni, hata hii utashinda. Imagine. Nikashangaa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama unipendi na sura yangu, lakini Mungu aliangalia katika milioni, akaona zile sura zikae kando. Akasema hii sura ndio naileta. So learn to live with me. Jifundishe kuishi na mi. Hata kama uso wangu nakaa kama chapo. Learn to live with me. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Out of a million. Yani ndio nashangaga Mungu na kujiona. Hata kama watu wananiona mimi ni bure, lakini Mungu, out of a million, he allowed me to appear. Who is man to oppose me? Mwanadamu ni nani atakaye nizuia? Kama Mungu aliniruhusu katikati ya mbegu milioni moja niwepo leo, nataka nikuambie, hakuna chochote katika ulimwengu huu kitakacho nizuia. Nataka nikuambie, hautazuilika, maana umetoka mbali wewe. Nasema umetoka mbali. Geukie mwenzako mwambie umetoka mbali. Mwambie umetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wengine waling'ang'ana na wewe katika mbio wakati katika hizo mbegu wakang'ang'ana wakazimia wakaanguka. Lakini unajua marathon. Zile race. Watu wanaweza kuanza wengi. Lakini anayeshinda ni nani? Imagine katika hao mamilioni ya mbegu zilizokuwa zimetokelezea alikuwa amefika kwa ile line wa kwanza. Ilikuwa ni wewe. I want to say you are a winner. Nataka kusema ndani yako kuna mbegu ya ushindi, kuna mbegu ya kufanikiwa, maana Mungu alikuruhusu. Ruhusu ushinde. Amen. Amen. Kwa hivyo utashinda wakati Mungu anajua ni nini ameweka ndani yako. Kwa hivyo atakusaidia Mungu. Amen. Ukaweze kushinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hebu tupatie Yesu makofi. Kwa hivyo utashinda. Sema nitashinda. Sikiza. Usijalishwe na anayepambana na wewe. Nataka nikuambie wewe ni wa kushinda. Sema mimi ni wa kushinda. Sema mimi ni wa kushinda. Nataka kusema hivi, until you understand the purpose of God in your life, you will not understand the reason of your existence. Usipogundua kwa nini kusudi la Mungu la maishani mwako, hutajua ni kwa nini unaishi. Utakaa kila madio na matumbo na mitura ukipoteza muda. Utakapojua kusudi la Mungu katika maisha yako, utajua ni kwa nini una exist. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh! Kwa hivyo you must understand, uelewe kusudi la Mungu. Na ukijua kusudi la Mungu, utajua ni kwa nini uko. Utajua ni kwa nini ulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akusaidie na akusamee. Kuna wanaume wengine ama wanawake wengine wametamani wangekuwa wanawake. Mwanamume anatamani I wish ningekuwa mwanamke. Mungu akusaidie. Mungu alikuona unafaa kuwa mwanamke. Mungu alikuona unafaa kuwa mwanamume. Kwa hivyo acha kujidharau na kusema wanamaliza. Natamani mimi ningekuwa mwanamume. Tosheka na uke wako. Kama ni mwanamume tosheka. Tumeona katika internet wanaume wanajigeuza wanafanywa surgery wakae kama wanawake. Wanajieka ati matiti, wanafanyua nakaa, paka nywele za kuanguka. Shindwe hiyo. Hawa ni watu ambao wajui kusudi la Mungu. Mungu hakufanya mistake kukuumba mwanamume. Kaa hivyo hivyo. Wacha kutamani kuwa mwanamke. Na we mwanamke, tosheka. Oh, tuna kazi nyingi sana. Tunafanya kazi nyingi. Kwa wanaume wanafanyisha kazi mingi sana. Mimi naona ningekuwa mwanamume. Ah, tosheka mama. Hivyo ndivyo Mungu alitaka. Ufanye kusudi lake ukiwa mwanamke. Maana ungekuwa mwanamume, hilo kusudi alifanyiki. Ha. Do you know? Kitu kinatengenezwa kulingana na hitaji ambalo linahitajika kufanya. Bwana Yesu asifiwe. So appreciate yourself. Wewe ni mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiwa hospitali wakati mwingine pale kitambo kama miaka 10 iliyopita. Nikakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa anasoma Timbila, akaja kuniona pale chumba cha wagonjwa outpatient. Kaniambia daktari, mimi nimechoka na hizi ndevu. Ni alikuwa ni boy, ametoka vindevu. Si unajua vile vindevu vya puberty. Eh? Anasema amechoka na hizo vindevu. Akaniambia daktari, kuna dawa ambayo unaweza kuniandikia hizi vitu zisitoke. Akaniambia bwana, sasa wewe ni mwanamume bwana na wanaume ni ndevu. Sasa kwa nini utaki? Mistaki. Oh, kuna wengine wanawake watanzarao, sijui watanionaje. Mimi sijui hata kijana alikuwa na shida. Nikamwambia hamna dawa, maana kama dawa ingekuwa hata mimi ningekuwa nimeitumia. Kwa hivyo hakujapatikana bado ambao kipaka ndevu hazitoki. Sababu nikamwambia, si wewe ni mwanamume, si utosheke. Ya kwamba kwani unataka kuficha? Sasa nikafikiri nimemsaidia. Akaenda akiwa amekasirika, maana hakuna dawa nilimwambia. Wiki iliyofuatia
akaletwa akiwa vibaya hospitalini akiwa amefungwa huko. Nikashindwa nini kimefanyika. Kujaribu kuulizia huyu kijana, alipoona kwamba hakuna dawa ya kuzuia ndevu zisitoke, unajua alifanya nini? Alichukua maji moto. Maji moto na kujichoma hiyo sehemu, maana aliona kwamba mtu akiungua alafu ukipona na kovu, lile kovu nywele haimei kwenye kovu. Si mnajua? Sasa alijichoma hii sehemu yote akawa we hafai. Haya, nikamwambia kijana, si nilikuambia? Oh, nimejuta, oh, sasa nilifanya. Nikafikiri kininio ikifanya kovu, haitamea. Kaambia mpole, itamea sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasio na kusudi ni watu ambao wanabebwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akisikia kuna style fulani ya kunyoa, hata kama ajui maana yake, ananyoa tu hiyo style. Yaani ni watu ambao wanaenda na upe. Akiona kuna design fulani ya kuvaa, hata ajui ni maana yake nini, unakuta naye tu anavaa. Kuna watu wengine wanavaa hizi tumbo cut, wanawake. Mnajua tumbo cut? Hello? Tumbo cut ile inapiga hapa alafu inaacha kitovu, imagine kitovu. Watu wengine unajua wanavaa hivyo, lakini ukimuuliza ni kwa nini amevaa hivyo, haelewi. Ni design ameona wengine wana. Pengine wangeuliza ule mtu wa kwanza alivaa kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba uko katika makusudi ya Mungu. Ridhika na vile Mungu alivyokuumba. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mbona meno yangu yamekaa hivi na wengine yamekaa hivi? Sikiza, nataka nikuambie, hata kama meno yako yanaangalia Kilimanjaro, bado una kusudi la Mungu maishani mwako. Na kusudi la Mungu maishani mwako ni zaidi ya meno. Maana hata ukiwa na meno, kuna wakati sijui kama unajua utakuwa kibogoyo. Hala, wanyasha shewe, kibogoyo. Yaani ujue hizi vitu zote zinapita. Kwa hivyo ukishikilia hayo meno yako, kwanza wengine hapa mmeng'oa meno kadhaa hapa. Hapa. Tukisema fungua mdomo hapa, tutaona meno matatu, ya nne, matano yameenda. Na wengine hata wameweka zile meno za uongo. Acha hivi. Kutokea kitu cha ghafla, pengine nyumbani alikuwa ameweka kwa glass, tokea emergency. Kuna mlipuko hapa, toke mbio, aja nini, ukutana naye, watu wanashangaa. Amesahau meno. Maana ya kivaa yanapeana. Unajua kama umegundua meno yanapeana shape pia. Umeshaona mtu ana meno vile anakaa? Hii mdomo ina collapse. Unaingia nini? Ndani. Kumbe hii ndio inafanya. Sikiza, uelewi. Na Mungu amewasaidia wale mnaweza paka lipstick, si vibaya kupaka paka lipstick. Saizi ukiwa na hizo meno, unajua inakushikilia huko. Kwa sababu unaposapotiwa na nini? Niambie ukiwa kibogoyo. Kaka ndani. Utajikuta umemeza lipstick. Ah, kwa hivyo kumbe hiyo hata hiyo meno ndio inasaidia upake nini? Upake nini? Lipstick. Kwa hivyo usishangae wale watu ambao ni wazee sana hawapaki lipstick kwa sababu gani? Meno pia haiwasupport. Bwana asifiwe. Wanasifiwe. Lakini unajua nyanyangu meno yake yako mazuri. Na huu umri wake, unajua nyanyangu meno yake yana nguvu vizuri. Yaani meno yako sawa, hata akitaka kupaka paka lipstick anapaka. Na huyu nyanyangu namuona hapa ana miaka zaidi ya 85. Lakini akaikai kama amezeeka. Sina kuelezea. Wanaesu asifiwe sana. Wanaesu asifiwe sana. Ndio si hatuzeeki katika ukoo wetu. Tunakaa vijana vijana. Simpatie Yesu makofi basi. Amen. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni kubwa kuliko chochote katika maisha yako. Sawa sawa. Kingine ambacho nataka kusema ni hichi ya kwamba ukisoma kitabu cha Wakolosai, Kolosai 1:16-17. Mlango wa kwanza, Colossians. Fungue kitabu cha Colossians, kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai.
mlango wa kwanza mstari ule wa 16 na 17. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 16 na 17. Biblia inasema kwa kuwa katika yeye, sasa inaongea kuhusu Kristo Yesu, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika nani? Kristo yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo the reason why you are alive today, sababu ya kwamba wewe uko hai leo, ni kwa sababu yote yaliumbwa kupitia yeye. In fact, Jesus is the reason why you are alive today. Yesu ndio sababu kwa nini leo uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana, visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi, usultani au enzi ama mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Everything was created by him and for him. English inasema hivyo, ya kwamba vyote vilitengenezwa na yeye na kwa ajili yake. Nataka kukuambia hivi leo, you are created by God for God. Uliumbwa na Mungu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The reason why uko hai leo ni kwa sababu Mungu amekuumba kwa ajili yake. Hatuko hapa kwa ajili ya mwanadamu yoyote. Tuko hapa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Mstari wa 17 anasema, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote. Kiingereza inasema, he is before all things. Ya kwamba yeye yuko mbele, ametangulia mbele ya mambo yote. Na ndicho hicho Mungu anatamani, ya kwamba katika maisha yetu tumfanye awe mbele. Mungu awe mbele yetu kwa kila kitu tunachokifanya. May God take the first place in your life. Mungu achukue kipaumbele na nafasi ya kwanza. Maana Biblia inasema ya kwamba yeye amekuweko kabla ya vitu vyote. Je, umemweka Mungu mbele ya mambo yote? Muulize mwenzako, umemweka Mungu mbele ya mambo yote? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ya kwamba wakipata wageni kama siku kama hii ya Jumapili, asubuhi akiwa anakuja kanisani, atavunja hiyo safari ya kuja kanisani, atakuja next Sunday. Kwa sababu wageni wametokezea. Lakini ukiwa umemweka Mungu kipaumbele, utamwambia mgeni twende kanisa alafu turudi. Ama kama hawezi kwenda kanisani, unamwambia kaa hapa unisubirie, niende kanisani alafu nirudi. Anasema yeye yuko mbele ya mambo yote. Alafu anasema hivi ya kwamba, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Kiingereza translation nyingine nasema, and he sustains everything. Kwa hivyo chochote leo unachoona ambacho kiko, ni kwa sababu Kristo amekihifadhi na anakidumisha. Maisha yako leo, aliyekuhifadhi ni Mungu. Si kwamba watu hawajakusema vibaya. Kuna watu wamekutakia mabaya, wamekuongelea mabaya, lakini hayo mabaya hayajakutokea. Kwa sababu gani? Ni Yesu anayeshikilia mambo yote. Jesus is the reason why we are alive today. Yesu ndiyo sababu kwa nini unavuta pumzi. Yesu ndiyo sababu kwa nini umefanikiwa. Yesu ndiyo sababu kwa nini umebarikiwa. He is the reason for this season. Yesu, yeye ndiyo sababu. Ameyashikilia yote. Na unapotambua hii na umruhusu Yesu ayashikilia yale maisha yako hayataporomoka. Biblia inasema ya kwamba anayashikilia yote kupitia uwezo wa neno lake. Neno la Mungu lina uwezo kukushikilia. Mwimbaji akasema ya kwamba wewe ndiyo sababu ya mimi kuishi. Aliangalia sababu zingine za kuishi. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya pesa. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya jamii zao. Lakini akamwambia Mungu, wewe ndiyo sababu ya mimi kuishi.
napata nguvu katika wewe. Maana tunaweza kushikilia vitu vingine, lakini swali ni hili, vinapoondolewa hivi vitu utabakia wapi? Ni afadhali nipoteze yote nilionayo, lakini nibakie na Mungu na kusudi lake. Maana kusudi lake ni la milele. Sema, kusudi la Mungu ni la milele. Meaning that God's purpose is not a destination, but is a journey that you be the rest of your life here on earth. Kusudi la Mungu si mahali tu unaenda kama ambaye mwaktao. Kusudi la Mungu si mahali, ni safari. Kusudi la Mungu si mahali, ni safari ambayo unaenda katika maisha yako duniani. Maana Mungu angependa kila itwapo leo, kila unapoamka usiku asubuhi, kila unapolala usiku, kinachokusukuma kinafaliwe ni kusudi la Mungu. Unapoamka ndio unaenda sokoni, unaenda kwa kazi zako, lakini unasema, Mungu, najua umenileta katika ulimwengu huu kwa ajili ya kusudi lako. Nisaidie kulitimiza kusudi lako. Ninapoenda biasharani, ninapoenda kule shuleni, ninapoenda kwenye kazi yangu, chochote ninachofanya nikifanye kwa utukufu wako. Niposa kuna andiko kwa Biblia inasema ya kwamba, anything you do, do it for the glory of God. Chochote unachofanya, fanya kwa utukufu wa Mungu. Mnajua ilo andiko? Anasema hata kula, kula kwa utukufu wa Mungu. Anything you do, chochote unachokifanya, hakikisha ya kwamba na ujulize swali hili. Je, ninachofanya kinamletea Mungu utukufu? Maneno ninayoongea yanamletea Mungu utukufu? Biblia inasema kwamba chochote tunachokifanya, tukifanye kwa utukufu wa Mungu. Sasa, nataka kusema hivi. Kuna faida ya wewe kutembea katika kusudi la Mungu. Kwa nini naongea kuhusu kusudi la Mungu? Faida yake ni nini? Kwa nini ni lazima unapaswa kujua kusudi la Mungu katika maisha yako? Number one, knowing your purpose will give you meaning in life. Unapojua kusudi la Mungu katika maisha yako, maisha yataanza kuleta maana. Watu wengi leo wameishi pasipo maana katika maisha haya. Watu wanafika mahali anajisikia kujiua, unasikia mtu anaua wengine. Hawa ni watu ambao wamekosa kusudi la Mungu. Mtu aliye na kusudi la Mungu ataanza kuona maana ya maisha ambayo Mungu amekupa. Haya maisha hayaleti maana pasipo kusudi. Utaona tu ni mateso, nimechoka, afadhali niende zangu, nisione mateso haya, nisiendelee kupitia mapito hayo, ni afadhali nife. Lakini sikiza, mtu aliye na kusudi ya Mungu, hata kama kuna changamoto na mapito, bado ataelewa ya kwamba kuna maana ya maisha. Kuna maana kwa nini Mungu alikuleta katika uhai huu. Kwa hivyo ni muhimu kushika lile kusudi la Mungu, kwa maana kusudi la Mungu litakupa maana ya maisha hii. Na wacha niwaambie hivi, watu wametafuta maana ya maisha mahali makosa. Kuna wengine wameingilia ulevi. Wanachotafuta ni kutaka kujua what is the meaning of life. Sijui unakaanga saa nyingine unajiuliza kama mimi, maisha manake ni nini? Hii maisha ni nini? Maisha ni kula kizeri hata. Hii maisha ni nini? Maisha ni nini? Ni maisha ni kuwa disappointed? Hapana. Maisha ni nini? Kwa hivyo, kinachopeana maana ya maisha unayoishi ni kusudi la Mungu. Hata kama una shida, hutakata tamaa, utashikilia useme, najua Mungu ana kusudi na mimi, hata kama kuna hii shida ni ya majira tu, lakini najua natoka. So unahitaji kusudi la Mungu katika kizazi tunachoishi, ndiposa ukamtazame Mungu. Ukiwa hauna kusudi la Mungu, utaona hata korona ukipata, utakufa tu. Unajua kuna watu wanakufa kabla hawajakufa. Sijui kama mnanielewa. You die before you die. Yeah. Yani mtu unamuona lakini asha dead. Mungu akusaidie. You not be a walking corpse. Yani maiti inayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unajua kuna kusudi la Mungu. Kwa mfano mimi, kuna mambo ambayo najua Mungu ameniahidi ambayo napaswa kuyafanya kwa ajili ya ufalme wake. Si ni kweli? Ninakuwa convinced na kujua, ndiyo Bwana, kuna kitu moja mbili uliniambia na sijaiona Bwana.
Kwa hivyo naamini ya kwamba hata kama kweli kuna haka ka corona, haka kawimbi kanapita, basi Mungu utanilinda na corona, haitanishika. Na kama hii corona Mungu kwa bahati itanishika, basi mimi ni mmoja wa wale watakaopona. Sijui unaelewa hivyo wakati wanaposoma kwa news katika wale wanaposoma. Vimeongezeka virusi, tumepata watu 500 zaidi kwa television. Si wanasema ngayo? Na tumepoteza watu 3 tena, wameongezeka katika ile hesabu. Si ndio? Na katika hiyo hesabu pia huwa anasema, na katika hao walikuwa wameadhirika kuna 1,000 wamepona. Nataka kusema hivi, wewe utakuwa mmoja kama umeshikwa na hiyo corona, utakuwa mmoja wa wale ambao wamepona waliokuwa na virusi hivi. Nasema utakuwa mmoja wao. Kwa hivyo unaona wanasema waliokufa, lakini pia wanasema waliorika. Sasa nasema hivi, kama kusudi la Mungu bado liko na haujalitimiza na kweli umelijua na unataka kulifanya, Mungu atakuhifadhi. Corona haitakupeleka. Hata kama utashikwa nayo, utaingizwa katika hiyo hesabu ya wale ambao waliopona. Na itakuwa ni ushuhuda. Mpatie Yesu makofi. Unajua haya mambo ndio atakupatia imani na ujasiri. Kwa nini pastor unaongea na ujasiri hivyo? Maana najua sijamaliza kazi. Kuna vitu ambavyo Mungu ameniambia sijaviona. Na nishawambia wakati mwingine, kuna vitu ambavyo Mungu ameniambia maishani mwangu na kusudi lake sijaona bado. Na ninaposafiri kwa gari, mimi tabia yangu huwa nakaa seat number, nishawaambianga. Seat number pale mbele. Dereva akiwa huko anasukuma huko, na mimi katika ulimwengu wa roho pia naendesha. Number 1. Najua wengine hapa ukimkatia kiti number 1 atakataa, atataka katika ama nyu. Kwa nini? Anaogopa gari kipata ajali kule wa kwanza atakufa. Lakini ujui, hujaona ajali zimetokea na wale wamekaa nyuma ndio wamekufa. Sikiza, unaweza kuwa katikati, lakini kama wewe ndio ulikuwa ufe, wa mbele wa nyuma wamehifadhika, wewe katikati umebanwa mpaka ukavunjika shingo na moyo ukavunjika ukaenda. Kwa hivyo it's not a matter. Sikiza, safety yako kwanza. Leo nataka mawazo yabadilike. Usalama wako katika gari hautokani na nafasi ya kitu ulichokaa, inatokana na nafasi ambayo Mungu amekupa kutoka mbinguni na kusudi ambalo yuko nalo. It is not about where you sit. Whether umekaa nyuma, whether umekaa katikati, whether umekaa mbele, ukiwa na kusudi la Bwana atakuhifadhi. Kwa hivyo wacha uoga. Mwambie mwenzako wacha uoga. Wangapi wananiahidi sasa watasafiri watakuwa nakaa kiti namba 1 kama mchungaji? Bado hiyo haijaingia. Kwa nini unaingia? Na Mungu akusaidie na atusamee. Kwa nini ukisafiri unafikiria ati kuna uwezekano wa ajali? Wapendwa, nikisafiri hilo neno haliko kwangu. Na sikatai ajali inaweza kutokezea, lakini kwa nini nianze kuogopa? Maana unaogopa hata kiti, maana unasema kuna uwezekano, kuna uwezekano. Ondoa hiyo. Ukijua kama kazi hujamaliza, hutakufa. Na ninasemaga hivi, alafu ikawa ananipatia maujasiri. Nikamwambia Mungu, kama ajali itatokezea, maana ajali zinatokezea. Halo? Na hiyo gari inabingirika, bingirika. This is the reality, na ikitokea hivyo. Namwambia Mungu, kwa sababu bado kusudi lako sijamaliza Mungu. Itazunguka zunguka, na wakija kiangalia wale wameenda, wale wamebakia, lakini mimi nitakuwa mmoja wao. Kwani hujakuta gari ajali imetokea, watu wamekufa, karibu watu 20. Afu naambiwa watu 2 walisurvive. Alo, nataka ni kuambie hivi ya kwamba wewe unakusudi la Mungu. Acha kuishi katika uoga na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea usiku, umeguswa na unyasi, shindwe ni nyoka, kwa sababu unaona nyoka ni kufa. Mungu akusamee sana. Ukifikiria nyoka unafikiri ku, maana unajua ukiumwa na nyoka, hiyo sumu ni kufa. Wengine hata kwanza unakuta tu ni siafu amekuuma, unaanza kutetemeka, mwa unaenda mbio, unaona ndio sumu ndio hiyo, unakimbia hata hospitali. Nani sisimizi? Na by the way, majority ya nyoka si zile zenye sumu za kuua,
By the way, kulingana na medicine tumesoma, ni nyoka chache yenye sumu ya kuua. Na katika mazingira yetu haya ambao watu wanaishi, si kama kule msituni, zile nyoka za sumu kali haziko katika haya maeneo yetu ambao wanadamu wanakaa. Ni elimu na wapatia. Kwa hivyo usife kabla hujakufa. Yaani ushakufa hata hujafika hospitali. Anasema, niko, hebu nipigie mjomba. Niitie anti. Mwambie lile shamba langu aliangalia vizuri. Mwambie na mdai fulani 20,000 awapatie. Nani amesema unaenda? Halo? Halo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta kwa sababu ya uoga tunafanya mistake. By the way ni kuelimishana. Unajua hili neno la Mungu pia tunaelimishana. Umeumwa na nyoka. Kama umeonaga hospitali, tukidunga zile sindano za kulala, mtu analala hata kabla dakika haijaisha. Nikisukuma tu hivyo. Si ni kweli? Kumaanisha dawa inatembea haraka sana, ishapita kwa mwili wote, ushalegea. Sasa uliumwa na nyoka kwa mfano. Alafu baada ya kutano kakaza ukakaza makamba. Umefanya nini? Sasa unaenda hospitali, mguu umefura unauma, hata si kwa sababu ya nyoka. Ni kwa sababu umekaza, hata damu haitembei vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu inapita haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi ya kwamba Mungu yuko na kusudi na maisha yetu. Ni Mungu anayetuhifadhi. Ishi katika makusudi ya Mungu. Maana hiyo itatupatia maana ya kuishi. Wewe usifikirie tu ati register ya watu wakufa kitu. Nasema present, nakataa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Ukitembea katika kusudi la Mungu, it will become the source of fulfillment and satisfaction in your life. Kusudi la Mungu litaleta kutosheka na kuridhika. Watu wengi wametafuta kutosheka na maisha haya na kuridhika, lakini hawajaridhika. Unapoanza kutembea katika kusudi likubwa la Mungu maishani mwako, utaanza kusikia satisfaction and that fulfillment in your life. Ya kwamba kutosheka kwako, amani yako maishani, haitakuja kwa sababu una vitu, kwa sababu una pesa, ni kwa sababu unafanya kusudi la Mungu. So that purpose of God will bring you joy. Kuna furaha nyingine ambayo watu hawatakupa, lakini wewe katika kutembea katika kusudi la Mungu utaanza kuwa na furaha na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna furaha na kutosheka kunakokuja katika kusudi la Mungu, katika kile ulichozaliwa kufanya. Number 3. Kusudi la Mungu ukiwa nalo litakupunguzia kile kitu kinasema kwamba it will reduce frustrations. Frustration ni kule kuchanganyikiwa ama kufadhaishwa. Yaani kuna watu ambao wanakaa wamechanganyikiwa, hajielewi, maana hawana kusudi lolote la kuishi. Yaani wako tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna level 3 ya kuishi. Levels ngapi? Viwango vitatu vya kuishi. Sasa hiyo ni, by the way, nakwambia levels of living, na pengine ujikute uko katika moja wapo. The first level of living tunaita survival. Nafasi ya kwanza ya wewe kuishi ni ile tunaita kusurvive. Sema kusurvive. Hasa kuna watu ambao wana survive tu. Yani these people live in a survival mode. Unaona kwa simu kuna zile nini, unakuta aeroplane mode. Sindio? Silent mode. Hasa kuna watu ambao wanaishi maisha haya katika survival mode. Yani wao ni kusurvive. Sema kusurvive. Na watu ambao ni watu wa kusurvive, these people are really not living, but they're just existing. Yani wako tu. Ujambo. Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe sana. Ujambo. Salama. Vipi? Niko tu. Pastor, niko tu. Yani ni wako tu, yani wana exist. Hakuna chochote ambacho kinawavutia ama kinachowasukuma. Yani wako tu, kile kinachokuja, alhamdulillah.
Sawa. Inshallah. Yani wako katika survival. Hawa watu pia ndio wale watu ambao hawana malengo katika maisha. No major goals, major drive in life. Eh? Hawana msukumo wote malengo. Bwana asifiwe. Ana survive. Lakini Mungu anataka tusishi katika kiwango cha kusurvive. Cha kukaa tu. Niko hai. Pastor, navuta pumzi tu. Moyo unaendelea kugonga pastor. Uishi zaidi ya moyo kugonga. Uishi zaidi ya kupumua. Maana kila mtu si anapumua hapa. Si kila mtu moyo unagonga. Ishi zaidi ya moyo kugonga. Cha pili ni ile level tunaita success level. Level ya mafanikio. Na hapa watu wako hapa ni wale ambao wanapambana na maisha yao kufanya maisha yao kuwa bora, kutafuta pesa, kujenga nyumba zao, kununua magari, wanapambana na hali za maisha. Wako na bidii kweli mbio. Success living. Wanaishi kwa ajili ya mafanikio. Hawataki shida, hawataki kutumbuka, wanataka kuhakikisha everything is okay na wako mbioni kufanya maisha yao yakae smart, yakae na raha. Tunaita success level. Naenda haraka. Number 3. Level ya 3 ni ile tunaita ambayo ndio muhimu hii ambayo unafaa kuwa nayo. Significance level. Hapa mtu anaishi ambaye anaishi kwa ajili ya umuhimu wake. Naishi maana mimi ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema ni vaya kutafuta magari, kutafuta pesa, lakini uwepo wangu kuwa hapa duniani ni kwamba mimi ni muhimu kuwa hapa. These people know the reason why they are here on earth. Hao watu wanajua kwa nini walizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapofanya mambo haya yote wanafanya wakijua ya kwamba Mungu ana mpango na kusudi na maisha yao. Hao watu ndio wale wanajua kwamba their life is very important. Na hawatajiruhusu kudharauliwa na watu ama kupuuziwa, maana wao ni wa umuhimu. Unajua kama wewe mwenyewe hujiappreciate, watu watakuappreciate ije? Kama wewe mwenyewe unajiangalia na kujidharau, mimi vile nakaa jamani, hata sifai. Wewe unatarajia si tukuonaje? Inawezekana hujaenda shule, ulienda standard 2 kamaliza. Unajua kuna watu ukiuliza umesoma paka wapi? Nimemaliza. Kule hospitali sangine unauliza mtu anakuambia amemaliza. Umwambia umemaliza. Nimemaliza standard 8. Amen. Inawezekana hata pengine ulimalizia standard 2. But I want to tell you this ya kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni muhimu hata kama hukuenda darasa la 8. Sisemi kusoma ni vibaya. Pengine mazingira hayakukuruhusu kusoma. Pengine mzazi wako hakuwa na pesa. Kuna wengine walikuwa sacrifice kwa ajili ya ndugu zao. Ukaambiwa usiende shule, wewe uende kuchunga, wao ndio waso. Lakini nataka nikwambie, wewe ni muhimu mbele za Mungu. Wewe umebeba kusudi la Mungu maishani mwako. Inaweza kuwa hujui Kiingereza sana, unajua tu yes no, yes no. Shasikia kizungu ya. Yes. But I want to tell you that you are very important. Na umuhimu wako utokani na Kiingereza chako. Haitokani na vile unavoongea, inatokana na Mungu. Mungu ndio anayekupa uthamani. Mungu ndio anayekufanya uwe muhimu. Inawezekana watu hauoni umuhimu wako pale unapokaa. But you are so valuable before God. Nataka nitie mtu moyo ambaye umekaa kufinyiliwa na kuonyeshewa wewe si kitu. Nataka nikwambie wewe ni kitu mbele za Mungu. Kama Yesu aliacha utukufu wake mbinguni, akaacha uungu, akashuka kwa ajili ya mama Pita, aje akufe na siwa ukoo wenu, hatoki Mount Kenya, na aje afe akushughulikie na kukomboe. If God could leave everything, wewe ni wa muhimu sana. Hata tukikudharau, hata tukikupinga, tukikufukuza taveta, tukiongea kinyume na wewe, lakini Mungu anachosema ni tofauti na kile wanadamu anachosema. Kwa sababu wewe ni muhimu, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mpe Yesu makofi. Yanne, unapotembea katika kusudi la Mungu, litakumotivate, litakupatia motisha ya maisha. Kuna watu wamekaa wamechoka na maisha. Hawana msukumo,
hawajachangamka. Sijui kama umeshaona kuna watu ambao hata maisha hawachangamki. Akabe. Sema be. Eh? Yaani watu hawana hawajachangamka na maisha. Sikiza, ukiwa ni mtu unajua kusudi la Mungu, utakuwa motivated. Utakuwa umechangamka na maisha. Kwa maana unajua kuna sababu ya kwa nini wewe unaishi. Hautakubali kukaa tu kama ambaye unangojea tu kwenda. Sijui hai Mungu amechelewa, huyu Yesu amechelewa kuja. Si Yesu njoo haraka, harudi saa hizi. Wewe ndio una mpango, una makusudi. Bwana Yesu asifiwe. So walking with the purpose of God will motivate you. Utaishi ukiwa na motisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine anakaa na pesa, lakini vile amechangamka, vile amesisimuka na furaha, hata unaweza kufikiri ako na milioni moja kwa nyumba. Na asubuhi alikunywa chai rangi. Mimi nakueleza. Wengine hapo unaweza kumuona ako na doo na kumbe hana, ana mkopo. Anadaiwa. Ni kwa sababu amechukulia life positive. Na kuwa na matumaini ya Mungu ya kwamba ndio nina shida hii, lakini Mungu najua utanisaidia. Sitakunywa chai rangi kila siku, najua nitakunywa chai ya maziwa. Na tena nitakunywa ile itafika mahali nitakunywa chai nzi. Maana unajua unaweza kunywa ndio chai ya maziwa lakini yenyewe jamani. Sijui kama mnaelewa. Yaani maziwa ni rangi. Lakini lakini ukionja hata testi ya maziwa unasikia maji zaidi na yale majani. Lakini itafika mahali chai iwe nzito. Sema chai nzito. Maziwa mazito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikuambie hivi, kusudi la Mungu litakupatia motisha ya kuishi. Cha tano, kusudi la Mungu, it will help you to focus. Kusudi la Mungu litakupatia kukua na mtazamo wa kimaisha. Watu wengi leo wamekosa focus, wamekosa mtazamo kwa sababu hawana kusudi la kuishia. Sikiza, ikiwa hujui unaenda wapi, hakuna mahali utaenda. Sijui kama umenielewa. Kama hakuna mahali ambapo unajua unaelekea hapa, unaweza kuta tu unaanyanya, unaanyanya kama kuku ya kutaga. Because huna mwelekeo. You don't know where you're going. Where do you want to go? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hujui unatakana uende Mombasa, unajua unaweza kujikuta Loitokitok ama Imali. But mtu ambaye anajua anakusudi la Mungu, yuko focused. Anajua mimi naenda hapa, hapa ndipo natamani. Hapa ndio Mungu amesema, na mimi sitaki kuwa kama wengine. Kanisani tunajifananisha kuwa na wengine, tunakuja na mashindano. Nataka nikuambie you are unique in your own way. Hatufanani. Kila mtu ana karama yake, kila mtu ana gift yake. We don't need to compete. Kuna lot of competition. You want to be like mama so. Unataka kuwa baba kama baba fulani. Be yourself. Ndio maana hata wale nao wanaopatia kuhubiri kufundisha hapa katikati ya wiki, mimi namwambia hubiri vile Mungu amekusaidia, hubiri kama wewe. Usije hapa unataka kuhubiri kama Pastor Samora, utatoboa. Utatoboa hii yangu. Si wewe unajua? Bwana Yesu asifiwe. Pengine hata hizo maneno za Greek na Hebrew hujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe njoo tu na ule uraisi wako, sema moyo wako, waambie watu neno la Mungu. Hutafanana na mimi kwa sababu kila mtu yuko unique. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo focus, mtu ambaye ana kusudi la Mungu linampa kuwa na mtazamo fulani. Kwa hivyo hayumbishwi yumbishwi, anajua mimi nataka hii na hichi ndicho ninachomuuliza Mungu. These are people that they will never be distracted easily. Hawa ni watu ambao hautawatatiza kirahisi. Anasema achana na mimi. Oh, twende Lesesi. Hapana. Mimi naenda Mwakitao. Oh, twende basi Kimorigo. Siendi. Kimorigo nenda wewe. Sikiza, hamkumbuki kwa Biblia watu ambao walikuwa na focus kama Elisha. Elijah anataka kuchukuliwa, muda wake umefika, anaenda kufa. Anamwambia Elisha, jamani, mimi naenda, bakia hapa, ukae hapa, mimi nielekee mwenyewe. Akamwambia, kama Mungu aishivyo, sitakuacha, nitaenda na wewe. People who are focused, si watu ambao unaweza kuwapepepusua haraka haraka. Hapana. Akasema sikuachi. Wakaenda. Wakafika Gilgali. Wakaenda Betheli. Hizo sehemu zote. Mpaka Jordan.
Tena kuna mahali hata Biblia inasema kwamba walipopita kulikuwa na wana wa manabii. Sema wana wa manabii. Sons of prophet. Wajua watu wana wa manabii wanaona. Sema wanaona. Wakamwambia Elisha, je, wajua? Wanaleta prophecy. Je, wajua bwana wako, bwana wako? Maana Elija alikuwa ni master wake. Anaambia bwana wako anaenda kuondolewa. Yaani kumwambia wewe achana naye, acha kupoteza wakati. Huyu mtu anaenda kufa. Wana wa manabii akawaambia, najua nyamazeni. Sikiza, mtu ambaye ana focus anajua anaenda wapi, ndio hawa wataambia sikizeni, najua nyamazeni. Oh, sijui na nini na nini na nini na nini, najua lakini nyamazeni. Sasa watu wanaosema hayo maneno ni watu ambao wana makusudi. Wakamwangalia from afar, huyu hakuna mahali anaenda. Huyu hakuna mahali anaenda. Wakafika Jordan, akamwambia baki, akasema zi, tuko na wewe. Tibim, tuko pamoja. Wakavuka. Akamwambia basi neno gumu, lakini ukiniona nikienda utapokea. Na alipomuona si vazi likaanguka. Akachukua vazi, akasema yuko wapi Mungu wa Elijah? Alipochapa hivi, maji kafunguka. Na wenzako wake kule wako shule ya prophecy. Hata ya tabirigi. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi wakashangaa. Biblia inasema kwamba wakamuinamia. Wajua walikuwa wanajifanya wanajua prophecy, but he came the master. Wow. Kwa sababu ni watu walio focus. So Mungu anapotupatia makusudi yake, anataka tuwe focused. Nataka kusema hivi. Sikiza. Not everything is worth doing. Ukiwa na kusudi la Mungu utaelewa kuna mambo ya kufanya na kuna mambo ya kuacha. Please, we are wasting so much time in doing things that are not beneficial. Tunafanya vitu ambavyo si faida yoyote kwetu. Kwa hivyo, unaposhika kusudi la Mungu utajua kwamba kuna hivi vitu ambavyo sipasi kufanya. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 12. Hatutasoma lakini nitakwambia. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 12 inasema hivi ya kwamba mambo yote tunaruhusiwa kufanya lakini si mambo yote yana faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kufanya chochote lakini je, jiulize hicho unachofanya ni faida? Amen. Okay, niulize hivi. Mnaweza kuvuta sigara nyinyi ama mwezi? Hebu nione kwa mkono wale ambao wakiamua anaweza kuvuta sigara hapa. Yaani ukiamua, nikuta kadogo tu. Aiwe, sisemi kwamba mtavuta. Nauliza swali. I'm trying to teach you something. Si mnaweza kuvuta nyote sigara hapa? Niwaambie nyinyi, okay. Mkiamua kwenda kuiba, mtashindwa kuiba? Sio ti uende uvunje banki. Si unaiba machungwa ya mtu ama kuku ya mtu, hata jirani imepita imeingia bahati mbaya pale kwa nyumba. Si ndio? But sikiza, unaona kuiba machungwa haina faida kwako. So Biblia inasema kwamba unaweza kufanya mambo yote lakini mengine si ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ati mkitaka kuvaa tumbo kati ya mwezi kuvaa, lakini ina faida gani? Ina faida gani? Kwa sababu unampa Mungu utuku, kwa sababu my dress, God's choice. Si my grace, my choice. Unajua sisi wengine hatuvai, tunavaa kwa ajili ya Yesu. Unajua ukivaa kwa ajili ya Yesu, utavaa na nidhamu. Mgeuke mwenzako mwambie umesikia hiyo. Ukivaa kwa ajili ya Yesu, utavaa na nidhamu. Utavaa nguo, ufike mlangoni, ujicheki. Urudi uvue. Bwana Yesu asifiwe. Maana unamvalia nani? Yesu. Unamvalia nani? Yesu. Hauvalii mtu. So, utaelewa ya kwamba, kwa sababu ya kusudi la Mungu, si kila kitu unafaa kufanya. And you don't have time for everything. Kwa hivyo kumaanisha una muda mdogo. Using'ang'ane kufanya kila kitu duniani utakufa. Wewe unataka kufanya kila kitu? Subutu.
Mimi nimekuja kujua kumbe si kila kitu nitafanya. Muda sina. Kwa masaa 24 wenyewe ukifika jioni umechoka. Hata wengine wanachoka hata unalala bila kula. So sikiza, muda ni kidogo. Tumia muda wako kwa vitu muhimu. Mjeokee mwenzako mwambie tumia muda wako kwa vitu muhimu. Usispendi muda wako mwingi kwa vitu ambavyo havikusaidii. Unakuta mtu anatumia muda ugoka. Nikuulize huo muda na huo muguka umekusaidia nini? Huo muda angekuwa amefanya something ambacho ni muhimu. Sawa sawa. You don't have time for everything. Na utajua ni nini cha kufanya na kutokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kusudi la Mungu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na naamini ya kwamba Mungu ataendelea kutufundisha tunapoendelea na somo hilo siku nyingine ya Jumapili tena. Ili tukatembee katika makusudi ya Mungu. Mungu anataka tuishi kwa sababu. Tusiishi kwa sababu tunaishi. Hapana. Tunaishi kwa sababu kuna kitu Mungu ametuandalia kabla ya misingi ya ulimwengu kwa sisi wanadamu kufanya. Wale ambao wananitazama katika social media, nataka niwatie moyo ya kwamba Mungu anakusudi na wewe. Na muhimu ni kwamba maisha haya utapokea maana wakati utakapoanza kuishi kwa kusudi la Mungu. Kuna wengine wetu tumeishi, tuna miaka mingi lakini hatujaishi bado, hatujaanza kuishi. Maana hatujagundua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tumekaa kubahatisha, tumeenda tu na watu vile wanasema, hatujajua Mungu amesema nini kuhusu maisha yangu. Kuna kitu Mungu anasema kuhusu maisha yako. Kuna sababu kwa nini alikuleta kwa ulimwengu huu. Kuna sababu kwa nini ulizaliwa. Kando na mapungufu ulionayo, udhaifu ulionao, wewe ni mtu wa muhimu katika mawazo ya Mungu. You are God's idea. Wewe ni original product ya kutoka kwa Mungu. Wala wewe si fake, wala wewe si copy. Mungu amekuumba unafaa. Na kuombea Mungu akusaidie uanze kuishi na kutembea katika kusudi lake siku zote za maisha yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya anayenitazama. Naomba neema ya Mungu iwe juu yake. Naomba baraka za Mungu ziwatoshe wote. Naomba Bwana ukawafundishe kukaa na kutembea katika kusudi lako. Ninakuinua, ninakupa sifa na heshima kwa maana umekuwa mwaminifu. Wabariki wote. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Patie Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Pastor Samora Kitengi, Abundant Life Center Taveta. Nimefurahia kuwa na wewe. Kuna channel yangu ya YouTube, Pastor Samora Kitengi. Ingia hapo, subscribe. Kuna mahubiri mengi ambayo yatakusaidia. Neema ya Mungu ikulinde, kuhifadhi, utembee kwa kusudi la Mungu. Wewe si bahati mbaya, wewe si ajali. God loves you. Shalom.